Ile tunaomba hii serikali iende polepole, iende polepole. Kwa mambo ya ushuru iende nini? Polepole. Wametupandishia bei ya mafuta kutoka 8% mpaka 16%. Na ukipandisha bei ya mafuta, bei ya kila kitu inafanya nini? Inapanda. Kwa hivyo wananchi wengi hapa sana wanaumia. Mumeenda, mumepandisha school fees ya shule. Wanafunzi wetu waliokuwa wanahangaika, sijui mara hii wataenda wapi. Mumeenda, mumeongeza ushuru. Mnaambia wafanyakazi walipe housing levy. Na watu wanasema wako na njaa, washibe kwanza ndio watafute nyumba. Ninyi mnawaambia tutawapea nyumba kwanza ndio tutafute chakula. Tunawaambia hiyo si priority. And we encourage our courts to continue being the last line of defense for Kenyans. Na musitishwe na yoyote. Kama kuna judge ambaye ni corrupt, evidence itolewe, procedure ifanywe na Judicial Service Commission, afutwe kazi. Lakini hatuwezi toa blanket statement ya kusema judges are corrupt na hatuna hiyo evidence. Hiyo tunawapa tahadhari kwamba kama wa Kenya na wanachama wa ODM, tukiongozwa hapa na deputy party leader, hatutakubali hiyo upuzi.